kichwa. Mani kitutu, ndugu yangu. Nini sasa hivyo? Kitu gani? Sio vizuri ndugu yangu, ungeniambia basi. Ndio nini sasa hivyo unachotaka kufanya? Ndugu yangu jamani, hicho kijola changu mwezio kesho shughuli. Nilijua. Nilijua roho yako mbaya, roho yako nyeusi. Sasa mimi nikivaa hichi kijola kabla hujakivaa kwani kuna tabu gani? Mbona kama unataka kunitia jasho shoga? Tunaharibiana. Mimi mwezio hicho kijola nimekilipia, kesho kuna shughuli. Sasa hivyo ndo nini sasa hivyo? Dada yangu roho yako nzito wewe. Mzee Juma kwenye baa yake pale amefungua kaduka anauza pombe. Alafu kuna watu wamekuja matajiri vipi? Na haya kwenda pale uvae kijola kipya. Una bengbe. Baadaye. Subiri. Bwana kitutu subiri bwana. Ah, bwana mambo gani unafanya haya bwana wewe? Ah. Jamani nyie huyu mtoto yukoje huyu? Kidawa. Za kazi. Huu vipi hapa? Kaja hapa analia hatari. Sijui katembea na mama gani huko zombi. Huyu vipi hapa? Nakuelezea. Kwa huyu hapo unavyomuona amelewa chakali kali mpaka kazima. Kwa kama kagombana na zombie hapa ni mstari wa jamii. Alikuwa hayupo vizuri. Naomba muondoe aondoke hapa nyumbani kwa. Nilikuwa namwandalia maji. Unamwandalia maji ya nini? Nyumbani kwangu hii nyumba ya kunuka pombe. Sikia, muamshe aondoke. Fanya haraka. Lakini mzee yeye amekuwa kama familia yako ni shemeji yako. Ah. Wewe. Nani tena wewe tapeli mwizi? Wewe ni tapeli mwizi mama, kinyume na niko. Wewe nani bwana wewe vipi? Yacho. Haji kwenye ngati. Tajua wani yotoka. Wewe hadi mimi nikumbuke hata sura yake. Wewe kwa nani huyu? Wewe twende kalale. Toka. Toa nje. Ani huyu nani kidawa? Shemeji yako. Mabadilika sasa ukienda kule chini kule pamejengeka. Yaani pamejengeka utasema tu wewe sema kile la sino sema la. Bora tani mvuta. Maana wewe kukuru na njia wewe. Unatoka wapi? Umetoka wapi kuzura mama? Vipi? Kwema. Fresh. Yaani nimetoka huko nikasema tuende hivi sokoni afu nipitie kwako. Yaani kama mungu tumekutana hapa. Nilikuja kuku nijisumbua. Maana mimi yani kama nimekula miguu ya kuku, miguu inaosha muda wote. Napeleka mchezo kwa mtu wa 9. Toka juzi sijapeleka mchezo. Ila kikubwa ni mchezo chestini. Kitutu nadhani unamjua. Dadangu yule unamjua. Akili zake hizi mbili tu. Ai unashindwa alafu utamwambiaje? Nisikilize sasa na wewe. Maana nilichokibeba kitutu na nilichopata kwako tofauti. Mungu akataka kabisa maswala ya mchezo. Zena hataki yani asikila mwanzini wala mwanzo. Nilichokiona nafasi yangu atisa udada. Samani kwanza. Ya kusalimia sisi tukikutana na wambea wawili hapa. Mwanene nimeshangaa kwanza. Tusame tu boy. Usijali. Shakusamee. Kwa hiyo ataingia majina yangu yote mawili. Atachisa. Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo atasimama kwa jina kama Tunu. Hapo sawa, maki kupona juhuli, zani unachaji mchizo wa kitutu wewe. Hivi dadangu, au mjui. Alafu tena, sikupenda tabia yako alifanya. Kamuona mume wangu njiani juzi, kamsimamisha, kamchamba mchizo alingia mungu nilingia mimi. Kwa niwe tu nungoja, kwanza dakitutu ya mzoe. Dakitutu ya mda wote, mdomo kio kumua. Sijapenda kabisa, awe anaangalia. Nikikutana naye nampa yake.
Tutamweza. Tutamweza vipi kwenda mbele mgongoni? Asubiri. Msalimie. Kwa hiyo unaingia mchezo. Siamini kuwa wewe ndo nakubali na unaridhika una kabisa kuendana na mfumo ambao unaendana nao. Mbona hufanani na unachokifanya? Na kwa nini unakuwa ni kigezo ama nguzo kuu ya kufanya yule binti ateseke? Unajua yule binti hapo anateseka sana. Na wewe unakufahamu mimi haukuwa hivyo. Chinda. Hivi mimi na muda gani sijafika pale nyumbani? Muda mrefu sijakuona. Sasa unaanza vipi kuniambia mimi kidawa namtesa? Mbona mimi sije kumfanyia chochote kidawa? Babu, wewe ni mtu wa kutuma tu. Yaani ukituma vitu vinaenda. Tutoke huko. Mimi nataka tumsaidie yule binti. Mimi nataka tumsaidie yule binti aniambie. Tunamsaidiaje? Na uwezo wa kumsaidia wewe unao? Yaani unao kabisa? Uwezo ukamsaidia yule binti. Kuhusu swala hilo dogo. Mimi nitakupatia dawa ambayo utaenda kumpatia kidawa. Hapa atatumia kutwa mara tatu. Kama ana kifungo chochote kitaondoka. Mbona swala dogo sana kwangu wewe linaisha sasa hivi? Serious. Serious. Yaani ni wewe tu kuniamini na kuchukua hiyo dawa ukampatie dawa. Sawa? Sawa. Shika hii dawa. Ila tambua kitu kimoja. Hii dawa anaugua kutwa mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni. Ila cha kufanya zingatia masharti. Simeambia kutwa mara tatu. Ndiyo, ila huwa sijaribiwi. Sipa sima kutu mara tatu? Kutu mara tatu. Zingatia. Sawa, mguwe ni mdoke zangu basi. Poa, ini pa. Ha? Poa. Poa. Unajua unaweza kulizarau hilo ua na kulichukulia kawaida sana, maana nilipolichuma umeliona. Lakini kwenye moyo wangu lina thamani kubwa sana. Lina ishara kubwa sana. Na si ishara nyingine, ni upendo. Na mapenzi ya dhati sana kwako bwana. Na sio kitu kingine. Kitu pekee ninachoomba kutoka kwako. Naomba penzi letu liweze kudumu. Na hilo ua naomba litunze. Nakupenda pia. Na kwa hiyo nitajifunza ua kama unavyoniambia. Ni kitu gani ambacho umewahi kukiongea au umewahi kutaka au umewahi kuhitaji nikashindwa kusikiliza mpenzi wangu ama nikashindwa kutekeleza? Kila siku naomba kitu kimoja kama vile naomba utaona. Unataka kunielewa? Nini tena? Nataka kuishi na wewe. Nataka kukaa na wewe. Kila napolala na kuamka nione sura yako na mwili wangu. Kitu hicho kinakubalia. Kweli, hilo ni tatizo. Lakini kwa upande wako unaweza kuhisi tatizo, lakini kwa upande wangu mimi nasema ni majaribu. Kwa sababu gani nasema majaribu bhai? Ndoa inahitaji maandalizi. Na kwa sasa kama unavyojua hali yangu ya maisha iko sawa. Lazima niweze kujichanga polepole kisha nitaweza kufunga ndoa. Lakini hatuwezi kukurupuka tukasema tunaoana bila maandalizi yoyote. Na maandalizi mengine, kitu kikubwa sana ni pesa. Mpenzi wangu, kwa kuwa sijapata pesa, sijapata mali wala chochote. Niache nifanye nikupate ni upendo wako, mapenzi yako kwangu. Basi. Kwa hiyo sidhani kama swala la mimi kuishi na wewe kwamba inahitaji pesa, inahitaji gharama yoyote. Hapana. Maneno yako yananipa nguvu sana bhai. Nakujiona mwanaume mpya kabisa katika hii dunia. Lakini kwambie tu naweza kufaidi. Jaribu kunivumilia kidogo. Na kila kitu kitakaa sawa. Hata ile swala ndio unalohitaji. Tutafunga tu. Alafu kila kitu tasahau kama wewe ndio ulikuwa unalilia ndoa kwa upande wangu.
Lakini uhitaji peke yako tu, hata mimi pia nahitaji ndoa kati yangu mimi na wewe. Ni mwanamke mrembo sana kwangu. Nimechoka na hapa wewe. Hujaanza kuongea juzi wala jana, mara ngapi unaongea nivumilie. Nitavumilia mpaka lini? Sasa nimechoka kuishi nyumbani kwetu. Nataka niishi na wewe. Ukiwa kama mpenzi wangu, kama mume wangu mtarajiwa. Sawa, ila endelea kusubiri. Basi sawa. Mimi si mpenzi wako. Mimi si mpenzi wako. Wewe sio mpenzi wangu. Wewe ni mwanamke wangu mimi ambaye unaishi ndani ya mirija ya moyo wangu. Kesho nakuja nakana wewe. Kesho? Haitakuwa tatizo kwa unavyoona. Hebu niamini. Mimi si ndio nilikwambia au wewe ndio umenilazimisha? Ah, hapana. Makitutu ni mama yangu na namjua vizuri. Kwa nitajua mimi cha kumwambia. Bana, mimi kesho nitakuja, nimeshachoka kuonana na wewe hivi. Kama mwizi lakini kama vile najiba wakati wewe ni wa kwangu. Sawa. Nisikatisha tamaa ina maneno naongea. Fanya hivyo. Mimi nitakupokea na tutaishi pamoja wote. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia. Nafikiri hapa kikubwa ambacho nataka kuzungumza kwako. Unajua kwenye hili swala mimi huwa natumia jicho la tatu na si la pili. Kikweli hauko sawa. Hauko sawa kabisa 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 kabisa. Hauko sawa. Na nina imani, kwa imani yangu wewe umerogwa. Na sio kurogwa tu, wewe kila siku unarogwa. Ndio lile tatizo linalokusumbua au kuna mengine? Tatizo? Yaani hapo unazunguka mwisho wa siku zai. Yaani kiini kikubwa hapo zai hapo. Kwa nini umtaje zai? Unajua kwa nini zai? Yaani jiulize kwa nini zai? Na kwa nini katika fikira zako ziwe zai? Sasa huyo zai ndiye anayekufanya wewe uwe hivyo. Elewa, yani Mungu kakupa uwezo wa kung'amua. Yani kujitoa kwenye hicho kifungo ulicho nacho. Yani mpaka unamtaja zai, huyo zai wewe ndiye anayekufanyia mabaya. Huyo zai wewe ndiye anayekuroga. Zai mimi nakujua. Tunaambiwa hivi, mtu yote akikuwekea dawa kwa ajili ya kukunuia mabaya na ukibahatika kuiona ile dawa, basi umepona. Na ndio maana unamtaja zai. Sikia. Ni nini? Shika. Hiyo ni dawa. Utaoga kutoa maraisi. Nafikiri utakuwa umeelewa. Kama kuna uchawi, mavizingiti, vifungo, sijui madudu madude gani, yote yanaisha. Hivi chindo unanionaje? Unaniweza eh? Kwa mama unletee uchafu wako, maana huu ni uchafu. Unletee uchafu wako nyumbani kwangu. Ili uniroge vizuri. Ukiongea kwa mdomo mbona sikuelewi kuhusu zai? Kwa umeita dawa kulizuzua hii gombana zai. Mimi. Kwa umeshindwa. Kaka. Mimi sina lengo la kukuzuru wewe. Yaani mimi naangaika kwa lengo la kukusaidia maisha yako. Kwa sababu hapo ulipo umefungwa na vifungo ambavyo vina maagano. Hebu kwanza shika. Mbona nifanya nisiamini? Yaani kuletea dawa kwa ajili ya kukuroga kweli? Wewe umpata ujasiri gani wa kuingia kwenye nyumba ya mtu na dawa za kienyeji? Unampa kabisa mwenye nyumba dawa za kienyeji. Umepata wapi ujasiri huo? Maanake unaniweza sasa, unanimudu. Sawa. Mimi nashukuru. Acha mimi nimezama. Kwa kuwa umeshaniambia mimi nikuroga, mimi mchawi, nashukuru. Lakini mimi nilikuwa na lengo thabiti la kukusaidia. Usikuze mambo. Sijaongea kwamba mchawi, nimekwambia sitaki madawa ya ushirikina. Hicho ndio nilichosema. Kwa hiyo usinikuzie mambo tafadhali. Mimi sina kuroga. Asante sana.
Embo acha kukuza maneno. Embo acha kukuza mambo. Sijasema kwamba wewe mchawi. Nimekwambia hizo dawa zako za kishirikina sitaki. Mimi sitaki msaada wa aina hiyo na sijaomba msaada kwa mtu yoyote. Siongea hapa mimi nimekaa chini hapa kuongea hivi. Afu leo mimi nakuhurumia mwenyewe. Lakini leo hii yani kabisa unafungua mdogo. Hadi mimi mchawi, mimi na roho. Namshukuru Mungu. Kwa sababu hii ni kawaida. Unaweza kutenda mema ukalipa mabaya. Lakini sitokuja kulipiza mema kwa mabaya. Mimi nitaendelea kukupenda, nitaendelea kukusamehe. Sawa. Tofauti huyu na yule. Ila ikikimwali bado mapepe. Mapepe. Ndio maana nimemwacha asepe. Asepe. Ana kasura kembamba, shepu mwendo na uona. Mwendo na uona. Anavosaka tarumba, huko nyuma kamenona. Sweetie, sweetie darling mama. Sweetie, sweetie darling mama.